What is up, everyone? Welcome to the channel. So we get Cali Cartel 4 from Caligraph Jones. So let's get to it. So last time he was in a courtroom, so let's see what we got to get to with this one. Detective board. Who's the head honcho missing, huh? The reason for this gathering is because of some intel that I've received. My sources have revealed to me the word that's on the streets. Is everybody here? Y'all can take a seat. And I believe that now... Cowboy Jones. Now we can proceed. Now there's a heist that is about to happen. And ain't no way that we gonna let it. We need the whole team and probably them paramedics. We're looking for a black van. We don't know where it's headed. That's why we need to work fast, because you really gotta get him. The whole plan is orchestrated by 6 guys. Apparently it's hard to spot them because they're disguised. And since they're trying to get rich by breaking the law, let's just get one of them and convince them to switch sides. A bargain plea is all it takes, and it shouldn't be hard on we own the state. I'm the chief, I'm on this case. How they gonna try to fight police? This gonna be great. I'm in the game, they'll never find like me to relate. I got no master, pull the trigger, just a shot, I kill it. Oh yeah, I'm heartless cause I know nothing about feelings. I fucking don't care after messing underwater chilling. Checking a garden, why they acting like they don't know who they fucking with? When in the real sense, man, I'm the nigga like Schwaz in it. Through the duck in it, ski mask about to put the work in it. Put in a sundandeng and 30 bullets, I'm a market with. Makarani wana jichacha na mambita jiwa mekafunga man. Loha tu checking a mutu. Tunaenda kuchukua hizo mabunda ya tuko rada ya mambanga kabla wajafika si tushakafunga ha tukiwinda sa tunacheki kwa runinga vile tumeungusa wa remember bwa kinyonyesha kisogo sai kata vile na nendo the logo ngoso na swani kileta ni zogo na skizwa nairo tanganyika kidogo kongo noti nataka kwa wale nje hii ni kitu nono semi kaliche kani wira utabonga na manager ai kwangi smooth na kuanga na challenges huku ni si tunaleta gashida tumetanguliza you follow the leader mondo ni faster hatupotezi mida si ni wanyama tunalalanga mbuga smoke yo unga shot. I like how they keep trading verses back and forth, that's dope. Nikishukina kwanga ulunga kawe ni simba misimba wa yuda mlena kincheke na boss kama ruga mishoni ni safi na hakuna kitu inakuja kunikatizia beba silaha zangu bila worry nitaziko kinike karibia kamarada ni safi toka pole pole majirani kusafishia anything inaruka mbele yangu si bahatishi ni namalizia AK-47 Mac 11 kuja kuchocho bro nimekaripia usijali tia kani rap ni mimi na shake na current tumemarihia with the best pillar DJ Khalidia leo ni kwa dandia tushapanga idea tukishakuwa pora tunafuata njia nilimea jo bro nilipandilia I had them asking who's this chick and where is she coming from. I'm the one you've been waiting Gali to get in the ring. I'm not in a hurry, but you know it's never early though. Hanga imevamia my people, so niko hapa kuspin. Ninatembea kwa hewa, sikanyagi chini, mepoteza gravity. Na pepea all over, municheki, munataka niuliza how to be. Ligi mebadilika, nacheza na mabazenga, wananyonyesha garils. Nasi ni kama naringa, na bambika, nikiona hii matunda ya bidii. Kakuna popo kwa scene, gunshot, target alikufa clean. One shot, man, I be feeling like Will Hanko, kwanzi libidi watu pige magshot. Umbap, tuna rap, kibera dirunda. Tuna trap, weni bitch, tukupate dunga. Umedunga mavunja, weni kapta, tupata inda. Tuko lap, you can see fuck that, pigwa slap, bah! Inakuwa mada kesi tukiwasili. Wanataka sound city na watu wana sound silly. Oh really? Nasikia ni juzi chuli shinda mili. That's cause I pull up with the Draco, leave rappers all in their feelings. All you cats is acting up, but you rap it, it ain't for really. Kauko sawa, misko sawa, iyo story wachia mviri. You bunch of iPhones, ndo mwezi weka siri. Ulishinda mili, bambona ukai kata jiri. Lipata pake bro nika invested. No resting zingine nika save. Why you questioning? Back in the streets watu bongi na masanse. All I can say headquarters tuta pull up na masenke. Amevurisha mabia ya nataka kanjwe. Si hapa ni zogo unabishana na ma big thing. Tuma mambanga tawapona di mabunde. Jachisha tukifika utajua nani yako na sentence. Mkona sentence but all I can gather from this is vengeance. Surrender now cause in a few we bout to make an entrance now. There's only 2 ways this thing is gonna roll. And call me Spill cause I'm just trying to warn a bro. Kuna option ya kamite. And he called me Spielberg cause I'm just trying to warn a bro. As I talk on a parole, the other option it is I see, and we know how that goes. But clearly, I see you decided to choose death. You ain't ready to negotiate. Now please, who's next? Ni murasta wa donyo. Nan kadogo domi amada kwa soko. Oh shit, she got the scope on it.
Miwa bigia show MC mini teacher Ukuivya tuogopi kuchachisha kuchoma picha Choma picha, choma visa, choma sifi, choma sifa Sona uliza mbona chuki, mbona sira, mbona vita Nasikia chicho piako apu, mumeshika mtoka sita Ngoja sister, amogopi makara mkona kika In fact makara ondo dhani wondo ututishi So bunduki wanabeba hazi, wezi tu kwaisa Samahani tafadhali hunilishi kwa sahami noratili Na wapima nyuma na mbogi ya fida Sana sana mkua ga beast mode Na swezi distort mafala bado wana kiss gods Bado wana tiptoe Tipi tipdo Nikipiga reggae show Hizi do tunazisakanga uku home baka kwa shows I Kenya tu sahi tunajitanga danger zone Tunapendaga shere juga vai nanga form Usani pime kwama kwa magunza onanga form Ndo juu ya wakta kicheki vile walimada gengeton Gengeton Kisumua biro girende wrong Danger zone Kimanya nyaka kikora zone Ane zone Umbikacha mkio renge kodi ya une thought Hata jua juu Adwa nyoba, tikwari ya tunegwe kadhiri kari na kutwika Tumarege mana shoka, na minisha bonga, na ndenga nisha ikoka Ya mdomo si ya chocha, kwani hii change buda inanzaga Ni mina wewe, sio vita kaya kuku na mwewe Tukisha sort difference etu, agiza upewe, love to lewe Tukichana tukilalo ya lele, nimechoka na hicho kibana tusonge mbele Juhi msiki mebeba mabata, kuna karata, inasakato, ezekil mtu walileta matata Ilibaki kidogo ni omoki na timi, na bade wa shenzo alikata, so usinipe msomo ni Dhani umesoma na kumbe ni shule ulihata Nonsense, ibendi weyo mangenya Ngoma racha, ngoma timi Uheroga badhuka jija miriambo Ingitungi timi Samoko uheroga bondo ji Ibedi ngewa kuongo ni Kituaro bedo wa life surrender faster This is the whole police Mkona chese kutoka ingori Only come to comply Na wezi banja vako apa We don't He saw that It looked like something was wrong with his eye It was like You see right there It's like super red Ibendi weyo mangenya, ngoma racha, ngoma timi Uheroga baduka jija miriambo, ingitungi timi Samoko uheroga See right there? So I wonder what happened Bonduji, ibedi ngewa kuongo ni Kituaro bedo wa life surrender faster This is the whole police Mkona chese kutoka ingori, only come to comply They left one behind, they gonna use that person to flip on the other one Elisha Elina Benzi Don't even try to offend me Nasikia nyini ma MC Mkitaka kubonda dance beat Toka kitambo majina ni Elina Saina Chana kata kzin Kwa grime na kwanga hard So yapa ni crime scene My time ni pate back na kika tai chi Kantai ni kame back walai mtani ti Washa ni DJ na Benzi mtani Wana ni tathe tu ninja Ama pricha na scan menaswa juni Kama ni nakicha kukikucha ni natisha Daily na zidi kuchachisha Hata licha ya konywa bado tunazidi vimba kichwa Sezi kantaka sika mfuko pia iko chakas Nilikuwa na saka kakrobatik flani ya kosakas Wakaleta frakas kuni dhulumu kagavi makas Ati na trespass plus na kas kama raskas Na zangu rastas zimefanya nkashikika Nmesikika nkipiga dili katili alkadhalika Na keep it clean kadobi hawamini njili nimeshika Wamesikika wakisema mrasta lazima banki ya meshika Juja dasta uju master mekukonfuse na gangster Weni pasta siji kwa nini unafanywa kadasta True factor, in fact, sami ni friendly kuliko Kasper Hata maji siwezi kata, mi uvumilia kama cactus Mi ameni nasa, kanitandaza, ati nilikuwa napiga anasa Pingine sasa nitoka kitu, lakini sina ata shilingi ni tafash Usijalika kitu utapata, lakini usidhubutu kuwapa Itadhibitisha tu umeblanda, so kitu tutafanya ni kuwapasha Mister, hii ni business, we speak Kudisturb, risky, kudiscuss, jua blisters kwa hii class tricky Wametukalia kiti, nadai ya inyiti Kuwa discharge, ni noma tuneza dedia kamiti Mi ndonko in charge, these streets, and in fact, siski Easy Excuse muna toa zina disturb This be the last chance Chusai tusha dispatch 50 Tactical soldiers Amta keep up chill please Still bado na kesi juvenye madrapa na kill Wana nconsider kama misi venye na droga na skills Na compose until ni pop smoke quadrille Niko madre Adi snoopa na die a line is still A line is still Na benzi mina keep it real Bible scripture na prayer Ndo zina shift my thrill Na still I'm ill Na high bidi ni pop my pill I am a melipa bill Na si speak of will This shit was crazy as hell, boy. So, part five, they probably gonna be back in the courtroom. To be continued. This is dope. That was crazy. Hands down for the big effort that went into this rap. Calligraph, thanks for supporting new talents. Bless up. Yeah, he always introducing new people with these. Respect the OG, this on another level. I think my favorite part was when they were in the car and then what is her name? Shekina and Caterpillar. I like when it was trading verses back and forth. That shit was crazy.
But anyways, guys, that's going to pretty much do it for my reaction. As always, I appreciate you all for tuning in. Before you go, be sure to drop a like, a comment, and be sure to hit that subscribe button. Other than that, until the next one, peace. We'll be right back.